أهلا وسهلا ومرحبا. Huyu ni Hassan Waroa, governor tarajiwa 2022 Tana River County. Leo hii nataka kuzungumzia mambo tofauti. Leo niko katika kijiji, umesema ni kijiji gani? Hapa tuko wapi? Bainani. Kwa hiyo Bainani, naambiwa ni sehemu ya Bainani, huku ni Milalulu. Hoka huko upande huo mwingine, lakini hatujafuka. Leo tutaifanya tutafanya programu yetu kwa tofauti, kwamba kuliko mimi kuzungumza, wacha pengine niulizwe maswali. Ngawaje hawa nimepata mitihani, manake niko hapa na Jumamosi ishafika. Kwa hiyo cameraman wangu leo ni tofauti, ni mara yake ya kwanza kushika kamera, na watakao kuuliza hapa ni ingawaje ni walimu, lakini walimu wale wa alifu b t th jimu he. Sasa kuja kuuliza kufanya interview ya kamera itakuwa mtihani, lakini tunavyosema siku zote, angu kavyo ndivyo achinjwavyo. Kwa hiyo nawauliza, shekhe, unasema unaitwa nani? Maso Hassan Ali. Nisalimie Maso Hassan Ali. Na wewe ni nani? Said Ali Mugana. Said Ali Mugana. Hilo ni jina la kidakomba hili. Hilo ni la huku huku. Na upande wangu wa kulia na shekhe gani? Najib Abdallah. Na wewe shekhe? Salim Said. Haya bwana Mugana, una swali lolote kuniuliza? Gavana mtarajio. Sasa kura yako niko nayo ama sina? Kwa nini nipate kura yako? Kama huniulizi nitakuuliza wewe. Kwa nini unipe kura yako? Maana nimekuja hapa naona kila mtu anasema nitakupa kura. Sasa mimi nikuuliza kura ndio munipe. Mimi naona mnasema nitakupa kura, nataka unieleze kwa nini unipe kura na mimi sijakuuliza. Kura. Alafu baadaye itakuwa utanisaidia kwa maisha yangu. Yote yani utanisaidia. Ala. Sasa mbona sielewi ni kitu gani kinachomfanya mtu afikirie huyu atanisaidia? Huyu anasema atanipatia kura kwa vile atanisaidia. Mimi ni mwanasiasa. Sasa kama mwanasiasa unajua ukiambiwa mtu kama atakupa kura unashukuru. Lakini pia watu husema if the deal is too good think twice. Yaani mambo yakiwa mazuri kila kitu cha sawa lazima ujiulize maswali mawili. Ama umekubaliana na haya mambo. Yeye anambia mimi nitakuniangalia tu anaona mimi nitamfanyia kazi. Ama ananidanganya huyu. Nakuuliza wewe shehe. Maoni yako, isema yako, usiseme yake. Una swali lolote kuuliza gavana wako mtarajiwa? Huna swali? Wanaogopa kamera. Sijui ni mara ya kwanza kuingia kwenye kamera, kwa hiyo si kila mtu ambaye anaweza kuuliza maswali. Pengine nimuulize shekhe wangu hapa karibu. Hebu niulize swali lolote, niko hapa ndio nikujibu. Manake hii tukipata tumeahidi kwa kila wiki, hata wakati nikiwa governor nitakuwa nikizungumza, nitatoa briefing ya kuonyesha tunaendelea vipi, tunaelekea wapi, mustakabali wetu uko vipi, matatizo tulionayo. Kama kuna shida ya aina yoyote, ni mtu hafanyi kazi vizuri, hospitali haina madawa, ni mfanyi kazi hafanyi kazi vile inavyokuwa, tutakuwa tuna update na watu wao wanauliza maswali. Sasa kama watu ndio hao wanaogopa kuuliza maswali leo, pengine wanaogopa kupigwa makofi, maana nasikia kuna kwingine akiuliza makofi wana watu kupigwa makofi. Sipigi mtu kofi mimi bwana. Ulizeni maswali kama kuna swali. Kijana una swali wewe? Njoo. Sasa mimi ninakuuliza hivi. Naam. Tukipatia kura, je, waweza kutupitia kutoka mahali ulipotoka kufika kwetu, ama yani kufika kwetu kututembelea na kuja kutuona kwa pamoja na kutuhudumia? Njoo kale. Umeniuliza kwamba hii nikija nikitafuta kazi unaniuliza. Salamu mwalevu mwendekaji. Salamu aliye mtaji. Salama njoka kwenda kwa viadi popo ni mwalevu. Ndio mwalevu Thomas Malaria. Huyo ndiye anaitwa mzee Thomas Malaria, nimemmsikia kutoka mbali. Hebu guzumweke naye mpige picha naye. Yesi mwa uso. Wa kwana Thomas Malaria. Ndio mwenye biaini. Aha.
Ah, kafana tu. Ani kaya dada. Diwe too much malaria. Mora ni mnyoko. Kaka nini? Haya. Mtu wa Kiswahili ama mtu wa Kizungu? Nisikia too much malaria, you say 40-40, yes, yes. Kukimanya Kizungu? Asiji dada. Kuji? Asiji. Kwa mwanani yude kugia ni cameraman? Riga yu ayu. Tuzele kufikaba mtuwa mwana. Amnaba umu na mwagi yu. Tunasema angu kavyo, ndivu hachinjavyo. Uyu ni mzee, mzee anaitwa, usema? Too much, anaitwa too much malaria. Sasa hili juna. Hai, imekujaje ukaitwa too much malaria? Habari ya zamani, na huu kwa mwana sijara. Mwana sijara, yani mtoto ambaye bado yeye ni .com. Abidang chango tu. Wakati wa kucheza. Yeah, yani katika kucheza wewe ulikuwa mchezaji mzuri. Yeah, sasa. Malaria imeanza kumshika. Ala. Ndio kasema afadhali. Too much malaria sababu niko na malaria. Kwa hiyo baada ya hapo kawa kucheza huwezi kucheza tena. Mambo yote nimeacha. Oh, zamani mimi utafuna mara masigara mara lakini dakika hii nime umeacha. Umeacha yote. Too much malaria. Malaria. Kwa hiyo maisha, malaria ndio imekugeuza. Imenigeuza. Ukawa mtu mzuri. Mtu mzuri. Ehe. Mpaka leo. Mpaka leo. Una miaka mingapi wewe? Ah, karibu 70 tu. Ah. Sasa hebu niulize, unajua huyu ni nani anayezungumza naye? Maana hatujaonana mimi naye. Mimi naitwa Hassan Moroa, gavana mtarajiwa wa Tana River County 2022. Mimi nasimamia. Nasimamia ni kitikeo gavana. Ale. Eh. Hatati walivukwao na dati kwa. Watu wanazungumza unajua katika mila yetu kama mzee akija kabla hajazungumza kuna kitu kinafanyika kinatolewa pale. Kwa mzee. Kwa mzee. Eh. Eh, ukinaitwaje? Kwa kianaji? Bae. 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 Eh. Yaani ni kitu hicho umekipata mzee. Umekipata. Ah, lazima upewe. Ah? Eh. Bare ni nini? Yaani kipokumu kabisa. Kambule hujaongea na mzee? Na mzee mpaka upige bare. Sasa unajua mimi nimekwambia sina kitu. Sasa katika kuangalia angalia mifuko naona ni kama ni balahi. Sasa itabidi tu tusimame ndio tunasema yajayo yanapendeza, yajayo tafurahisha. Sasa hapa nilionao shilingi 10 pia mbare. Wewe balaa sasa babu yangu utaletea ya tabu wewe. Haya basi shika hii. Hiyo ni bare. Ni bare. Ni bare. Bare. Sasa unaweza kuzungumza? Ah, utazungumza. Yoyote nitakao sawa. Ah, bila shaka. Baada ya kuzungumza nitauliza kama nimekubalika ama sikubalika. Inaonekana hivi. Haya basi dua ami. Ni Hassan Moroa. Lazima. Nakulagize ngila. Kwa mwana muke. Nakulagize mwana muke. Unahala. Manakwe ami. Na fedani kitikio kie ugavana. Sawa. 2022. Kwa gizane husaidiane. Ni sawa. Nije mpaka pano wako. Kwa kuja pano wangu. Hala gizana. Kwa hiyo kurakuna nipo. Nguzi unawe kura nguzi. Wazi. Una kitambulisho? Wazi. Unaocha ide kwenda kwa vazi. Na too much no. No malaria kabisa. Too much malaria. Yeah, niko wazi kabisa. Haya, shukrani. Asante sana. Nashukuru sana. Tutakutana wiki ijayo. Tuko ground tuelezane. Tunasema siku zote tukiwa na wazee namna hii, wanasema palipo wazee hapa haribiki jambo. Haya kabisa. Kivuro kya wayume. Hakia melamani. Hakia melamani. Eee. Eee, nishawa. Nanguluwe wadamana. Wakiwa rigo. Haya. Kwa hiyo tutazidi kwa. Ah, wanasema? Wakiwa macho. Nguluwe wadamana. Wakiwa macho. Wa macho. Yani, nguluwe huwa wanajipangia. Wakiwa wako macho. Kabla siku ya pili. Kwamba kesho, tuenda shamba ya fulani. Kwa hiyo kama shamba ya kesho ni ya bwana Moroa, shamba ya kesho ni ya bwana Hasani, shamba ya kesho ni ya bwana Salimu, huipanga leo ndio akaipangia kesho. Akienda kila mtu anaenda kabisa. Anaenda kabisa wakijua kwamba mambo ni haya. Ni hayo kabisa. Sasa tushada maana hivi. Na maana kabisa. Kwamba kijikura ni yangu. Inshallah. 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 Yajayo yanapendeza. Yajayo yatafurahisha. Ch
mchana. Asante sana mzee wangu. Okay. Asante sana. Ushapiga uwanja ni ni wangu. Bakora pia ni yangu. Hutaki nicho. Anataka nibebe nayo. Ah, shukrani. Asante sana. Tukutane wiki ijayo. Siku ya Jumamosi, Jumapili jiunge na mimi kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 2 na dakika 15:20 hapo mpaka saa 2:30 ili tuweze kueleza kudadavua kuelezana mambo ya ground inaendelea vipi Tana River ina saizi tuko sehemu za Milalulu huko ndani na watu kina Thomas Malo kina Mugana huyu mwingine ashaondoka huko ameitwa huko na huyu naye nani mwenzangu umesema ni inaendelea vipi tutaipeleka vipi ili mambo yaende mbele yajayo yanapendeza yajayo yanafurahisha shukran tutakutana tena wiki ijayo.